Mambo vipi? Kama kawa, kama dawa, ni Ligo Beach hapa. Leo nimekuja na beat kali kabisa ya singeli, kwa hiyo tucheki. Ilo sisau, link ipo katika maelezo hapo chini, utaweza ukadownload hii file hapa. Anamaanisha FLP ya EBT. Okay, enjoy. Mwambie mwenzako, mwambie na mwenzio nimeachia kitu. Okay, file hii beat ipo kwenye maelezo, download hapo, chao.